Yes, Cosmo baby, Cosmo is a kazi. Nimeona juzi former president Uhuru Kenyatta akisema, oh, watu, some people betrayed me. Apana, wewe ndio ulisaliti, you betrayed President Ruto. Baka, you end up calling him tanga-tanga, ati mtu anaenda kutanga-tanga na huko, eh? Arabu, hauku msupport, hata hauku mpigia kura. Huyu Ruto, 2002, alisimama na wewe. Akaleta wakare wote. 2013 akasimama na wewe. 2017 akaleta kura mingi kwa fujo. Arabu, ukageuka yeye. Hata maendeleo kwa Rift Valley hakuna, ulipeleka kwingine. Wewe ndio ulipetroi watu. Eh? Mkora. Kasuku. Hmm? Ninasema maneno ya maandamano. Maandamano saa hii ndio nje naanza kupika hapo economy yetu inakuwa nzuri. Hii maandamano inaletwa ya madaktari, inaletwa na opposition. Sababu wamekosa kitu, wamekosa content. Eh? Ona, walikuwa wanabeba masufuria. Unga tukiingia serikali ilikuwa 245. Sasa hii ni less than 100. Eh? Mafuta imeshuka. Dola in Kenya shillings sasa hii ni 125 from 160. Na bado inaendelea chini. So wamekosa. They are inciting madaktari. Madaktari, kuna watoto yetu wame graduate each year from university, various universities. From different universities, hawana kazi. Avatari nyinyi muko na kazi, shikiria hii kazi. This is not the right time munataka, munatumikwa vibaya. Eh? Sio wakati huu, raisi alang'ang'ana kurekebisha uchumi. Eh? Uhuru aliharibu. Eh? Kwa hivyo hii maneno inaletwa na opposition. Na opposition hata ni kama hakuna mtu. Sasa ni mtu gani? Mata Karua ni kitu gani? Hata UMCA kwao gachugu hawezi chaguliwa. Karozo ni kitu gani? Muoga coward. Eh? Hakuna kitu hapa. So rudi kazini, mchali masira ya wale wagonjwa. Hivyo ndio naweza sema. Eh? Cosmo is kazi. Eh? Msema kweli kama kawaida. Eh? Ni nini tena? Ndio hivyo. Aye Cosmo kimchumba joy. I approve this message 100%. Ndani. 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 Mbaka imee.